Right, my good people, how are you doing? Nice. This is your guy presenter Waweru. Karibu ndani ya Waweru TV. Na tuko na msanii tajika. Atakuwa anajieleza anaitwa nani, ametokea wapi, mbona ameweka nywele kama demu. Yaani atakuwa anatueleza yeye ametoka wapi, anafanya nini, mambo vipi mzee? Ngoja, si unaona unasema msanii tajika hata unijui. Unijui kwa sababu nimekupata tu huku. Mimi ni msanii, nimekuwa kwa hii game for long. Ni sasa napiga 17 years nikiwa juu. But siwezi julikana kwa sababu watu kama nyinyi na kina Mungai mnashindanga mkiinterview Omondi na Ringtone. Nasikia hata Mungai hata yendangi kwake. Ni unashinda kwa basement ya Ringtone na Omondi akipiga Omondi yako na umbu. Angekuwa na lion sawa. Hapo na do Mungai hapo. Sasa utashindanga hiyo. Simkuja muinterview wasanii kama sisi, tumekaa kwa game for 17 years. Hatujulikani kwa sababu mnashindanga mkiinterview same people. Okay, wewe ni nani? Mimi ni msanii mkubwa, najulikana for 17 years. Makosa ni yenyu amunijui. Okay, unafanya nini? Kwani msanii hiyo ni swali gani unaniuliza? Kwani msanii anafanya ushesikia msanii anauza ng'ombe? Kuna msanii anauza ng'ombe, msanii si ni msanii, yeye anaimba, anachora na nini? Huwa pressure. Si hui pressure, nimekuwa nikingojanga hiyo opportunity sana niwaambie ukweli. Kwa mtu yenye anakuona mara ya kwanza, wewe ni nani? Mimi naitwa Shaggy ama risky guy. Mimi risk for living na risk for content. Na hatujulikani kwa sababu ya watu kama nyinyi. Mnashindanga hapo na KRG yako na pesa. Sio huko tushajua yako na pesa, so what's next? Endeni mtaani muinterview wako na talent. KRG yako na talent gani? Hata sijui wimbo yake hata moja. Omondi mwisho alipiga content ilikuwa class 7. Hiyo ni 2006. Omondi ametravel, amekuwa Uganda juu. Una travel kupiga content za kitambo, Kibaki akiwa youth. Travel la kitu latest. Mnashindanga hapa ati Ringtone ako na kiatu ya 1.2 million. Hata Bill Gates ana kiatu ya 1.2 million. Na mnanga content tafuta. Because anaona Mungai anashindana kwa Kinothia. Okay, tushajua Kinothia ni mwanaume anavanga kama dem, so ushinde hapo kimuuliza ati sasa nani anakukatia? What's that nonsense? Tafuteni watu wako na talent. Mbona kama kuna uchungu na Mungai? Hapana, niko na uchungu na nyinyi wote. Hata wewe unajiita presenter Waweru. Wacheni kushinda pale. Ati watu wametoka tu Qatar juzi, mko hapo airport, wameenda siku moja. Sisi tunaenda hadi Germany. Mimi ni mtu naenda Germany 1 week tour. Na muningoji airport. Nasema ukweli. Mimi nasema ukweli. Mimi nimepiga tour Germany 1 week. Nikaenda Bangkok. Bangkok. Ndugu yangu unaona ujui. Nyinyi mko hapa tu Odibes wameenda tu siku moja wakawapigia simu, tungojeni hapo hapo. Okay, mbona kama wewe ni msanii mkubwa wakati Odibes walikuwa wanachukua influencers, mbona hawakuchukua kama Odibes wanataka watu wana numbers. Mimi mtu nilikuwa na numbers bro. I have numbers. Sasa kina si ndio? Butita ako na numbers gani? Wewe uko na numbers gani? Washindanga hapo wamevalishwa. KRG ako na numbers gani? Ringtone umbe wake mwisho lini ile Pamela njoo kwa after hapo watu wako na talent watu wako na talent hapa. Do you have numbers? Odibes haitutaki because we have numbers. Nyinyi amshindangi sasa, hata ujui naishi wapi, but wewe unajua kwa Ringtone amekomboa Airbnb, unajua kwa Omondi amekomboa Airbnb, but watu wako na talent amjui anaishi wapi. Maumbu wa nyinyi takataka. Hii mama content mnajitanga tima mna interview makontent. But ako na maumbu, ako na do. Watu wako na bro, nikiwa Bangkok kuna jamaa analisha simba. Mtu analisha simba na hata uoni hapo wati ya kina Monga hivi na kina Titeriko, tuambie umbwa zako. Umbwa ni nini? Sisi tumegrow na maumbu. Miaka ngapi umeishi ukiitwa umbwa? Nani anakurekodi ukiitwa umbwa? Nonsense. Ati ma content creator. Ati anatembea kifua wazi hivi. Bullshit. Mko mnatafuta watu wako na content. So wewe ufanya nini? Mimi nimekuambia mimi si nishako nini hujamba. Si nimekwambia mimi ni msanii. What's wrong with you? Sawa. Sema wewe ni msanii, wewe ufanya nini yani? Of course, kwani kuna zile msanii anafanya kwa kichinjio. Si mimi ni msanii. Iwe nachora, iwe nafanya nini, mimi ni msanii. Na msiniite content creator. Watu wanakuanga ati content creator wananga kitu. Terence ako na content gani? Kazi unashindanga hapo tu, unazunguka hapo juu, mwili tu ndio inajaza kamera. Watu tuko na talent. We have talent here. Sisi ni watu tunapiga content live. Hao wasanii presenter Waweru acha nikwambia, hao wasanii siweke show one kama atajaza. Butita sasa alikuwa na laugh na jazz juu na festival. Hao watu walijaza, si nyinyi mlikuwa mmejaza. Nani ajui? Huko na audience. Nyinyi mnajiita makontent creator, mnaanga Butita alijaza hapo laugh. Hiyo laugh and jazz, nyinyi makontent creator ndio mlikuwa. Kiviti za mbele ni njugushi nani huko nyuma. Butita sasa alichukua watu wao Karibaki. Karibaki no.
Alikuwa pia 200. Ungesema ni campaign. After show ungebutita kwa hapa, haya wewe nani? 200, wewe nani? 200. Hata Waiwende alikuwa anatafuta change. Wewe ni mtu mkono wa Butita. Wai huyu mmoja ni mtu mkono wa Butita. Watu wana talent, wana content. Sisi ndio tuko na content. Bala mfocus na sisi. Mnakimbiza mtu wa mkono wa Wai. Ringtone ako na dola. Pesa gani? Pesa gani? Kiatu gani ati ya 1.2 million? Kiatu gani? Wani content creators wako na pesa. Si Pluto amenunua gari jana. Wacha nikwambie kitu watu ufanya. Hizi makayadi hizi zinawaitanga, wanaambia kuja upige picha hapa useme gari ni yako. Ndio tu marketi gari. Akitoka hapo si anaitishanga bunduzi. Si Pluto alianguka ni vile hizo onyesha, si alianguka akitoka hapo. Ametoka ati nimenunua gari. Si alianguka na nduvi. Mtu wa nduvi anapiga picha Pluto kwa hapo mpaka anamueleza wewe mani doka orepi samani. Emaje wewe content creator. Wameanguka na mtu wa nduvi na ametoka kusema hapo amenunua gari juzi. Hakuna kitu, hawa watu wasanii mnateseka. Hata huyo KRG ana kitu. KRG shinaga boga, niko na pesa. KRG unijui kwa sababu huwezi jua watu wako na talent. Unajua watu wana talent. But KRG mambo yake kwa tu imechemuka miaka 60. Imechemuka na ana talent. Usiyopige wimbo moja. Apige wimbo kama Brikicho Banture livuna kushinda imevuna kushinda KRG. Ngoma? Brikicho Banture tulikuwa tunaimba tukiwa watoto. Ni famous kushinda KRG. Mtu anajiita msanii. Nonsense. So matu piga tu kama mimi enda Germany, Bangkok, Spain. Sasa ningeenda kuperform Portugal, ni vile wametolewa World Cup. Nilikuwa niende perform Portugal. Kama nani? Utashinda ukiniuliza kama na sisi ni msanii. Unajua pia kuna mtu amekuona mara ya kwanza. Hapana, hiyo ni shida yake na niona mara ya kwanza. Mimi ni mtu unafaa kuona nijua mimi ni msanii. Wewe ni makosa yako. Saa hizi tumeniona unasema ati yo ninapitia acha ni interview watu. Unafaa kuona ulishanijua kitambo. Ama big name. Shaggy Wanda ama risky guy. Nonsense. Hao wasanii wote na wachafua. Nani mwingine umebakisha? Wote hakuna msanii mimi ananifikia Kenya. Numbers. Tuongelee simu ingia kwa Obina hizi nifikia. Obina hata ndiye yake Kiss ilikuwa sympathy. Jalango si ndiye alimtetea. Juu Kiss Jalango alikuwa anadai Kiss. Sasa Kiss Jalango akaambia Kiss ndio msinilipe andikeni Obina ni wetu. Obina si shemeji ya Jalango. Kuna deni ya Jalango kwa Kiss ndio. Na si hiyo deni sasa hizi ndio Obina analipiwa. Obina hata alikuli mshahara pale. Si yako pale juu ya nini? Ni show off tu. Hizi vitu ni lazima mjue. Ni show off tu. Saizi mimi Kiss wenyewe walikuwa wananitafuta. Bata tu kuona kwa interview kina Tumbili. Hawezi utanionaje na mimi jina kubwa? Unaona ma upcoming. Hao wote ni ma upcoming. Mimi nimekuwa industry for 17 years. Tumbili ni upcoming? Nani anajua Tumbili? Tumbili anajulikana tu kisha unaona mlolongo kuna tu M-Pesa tuili hapo. Hao demo M-Pesa ndio walikuwa nasema hao ndio wanajua Tumbili walisoma na yeye. Tumbili ni mtu wa Photoshop. Hii yako Tumbili ati ameenda Qatar. Ni Photoshop, green screen hapo nyuma akiwa Qatar. Tumbili alikuwa Qatar. Wapi Photoshop? Sina kutana yeye naomba Butita green screen. Butita kwa green screen. So Butita pia hana pesa. Wapi Netflix gani? Hakuna cha Netflix. Butita ni content creator. Wa wapi? Mbona hajavuma kunishinda? Ndio nakuuliza tu mara ya mwisho. Hajavuma kukushinda. Wewe ni nani? Unafaa kuwa unanijua. Ama big deal, mimi ni msanii mkubwa, unafaa kuwa unanijua. Ni makosa yako unijui. Wewe ufanya nini? Kwani msanii ufanya? Kwani msanii ufunga watoto diapers? Ushasikia ati ule baba nani anafunga watoto diapers ni msanii? Mimi nakuuliza. Kenyan content creators, you guys are so shallow. Ati mnafuata mtu juu ako na umbwa. Ati ametoa t-shirt. Unaongelea nani? Mimi ni mtu nimeenda Bangkok, ninapiga event na bikini. Huyo wa umbwa anaitwa nani? Si ni Eric Omondi huyu. Eric Omondi kama si brother yake Fred Omondi, Eric angekuwa famous. Na Fred Omondi akuwa famous alini consult kwanza. Alini consult. Ufanye nini sasa wewe? Utashinda ukiniuliza ufanye nini? Sikuelewi. Wewe kwenda na hii interview yako.